There is power in the name of Jesus. Welcome to the Enduring Word of God by Reverend Gabriel Githiaka of Christ's Fellowship Ministries. There is power in the name. This program brings you the Word in its pure form, the Word that is able to change and transform your life. Break every chain. Woo! To break every chain. Be blessed as you listen. Break every chain. Praise the Lord. My name is Pastor Sammy Mbogo of Christ Fellowship Ministries, serving under Reverend Gabriel Githiaka. And it's my prayer that you've been blessed by our programs, especially this program, Enduring Word of God. Now, last week, the man of God was speaking about understanding faith. Today, we get into another level of the topic, faith that works. It is my prayer that as you watch the program today, you'll be able to understand how faith works, because it is a good thing for you to understand the different types of faith and how they work in our lives. God bless you so much as you watch, and stay tuned. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo 17. Matthew chapter number 17. From verse 14 to verse 21. Nataka kuwaletea ujumbe imani inayotenda kazi. Faith that works. And when they had come to the multitude, a man came to him, kneeling down to him, saying, Lord, have mercy on my son, for he is an epileptic and suffers fury, for he often falls into the fire and often into the water. So I brought him to your disciples, but they could not cure him. Then Jesus answered and said, O faithless and perverse generation, how long shall I be with you? How long shall I bear with you? Bring him here to me. Verse 18, and Jesus rebuked the demon, and it came out of him, and the child was cured from that hour. Then the disciples came to Jesus privately and said, Why could we not cast it out? So Jesus said to them, Because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, Move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Verse 21. However, this kind does not go out except by prayer and fasting. However, this kind does not go out except by prayer and fasting. Praise the name of the Lord. Tunaishi katika nyakati ambapo watu wako comfortable kupatiana viji sababu kwa nini wamefanya kufail ama kuishi maisha isiyo na kufanikiwa. Wanafunzi wa Yesu wakaletewa mtoto ambaye alikuwa mgonjwa, na wakajaribu kukomboa yule mtoto, kutoa yule pepo ambaye alikuwa anamsumbua, na wakashindwa, alafu wakanyamaza. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo ilivyo. Tunapojaribu mambo, tunashindwa, tunanyamaza. Sengine tunafikiria ya kwamba maisha inapaswa kuwa namna ile. Kuna wengi ambao hawakusoma. Na ukiwaliza kwa nini
lakini haukusoma. Majibu anakuambia nilikosa school fees. Lakini tunajua kuna watu hawakuwa na wazazi lakini walisoma. Ukipata watu wengine wamekaa kwa barabara, wamekaa tu wanaongea, ukiwaliza kwa nini hamna mfanyi kazi, wanakuambia hatuna kazi. Na ndivyo kazi zilivyo nyingi. Ukikuta mtu wako na tamaa, anatamani kufanya biashara, unamuuliza na kwa nini, unaimba tu wimbo ya kwamba unataka kufanya biashara, anakuambia kwa nini? Kwa sababu sina pesa ya kuanzisha biashara. Ili hali tuko na maushuda ya watu ambao walianza biashara na shilingi 20. Praise the name of the Lord. Ya nangoja wakati atapata 1,100 diposa aweze kuanza ile biashara. Unakuta mtu ambaye ndio anaombaomba. Unamuuliza kwa nini unaomba? Anakuambia siuone mimi ni kilema. Ili hali tunajua kuna watu ambao ni disabled lakini wameachiri watu kazi. Praise the name of the Lord. Ni watu wa maana katika nchi yetu. Hallelujah. Lakini yule aombaomba. Na hata jambo la kudhi sana. Unaweza pata watu wanaomba na wanatembezwa na watu walio wazima. Praise God. Na unajiuliza kwa nini huyu mtu ambaye ni mzima asiende afanye kazi ndio asaidie yule asiye na uwezo. They say disability is not inability. Praise the name of the Lord. And by that it means hupaswi kuwa na sababu yoyote ya kuwa haufanyi kazi ama unakana kuishi maisha ambayo unaishi. Kenda katika kitabu cha Yohana 5, tunaona mahali pale kulikuwa na kisima cha Bethsaida. Na mahali pale Biblia inasema Yesu akawapata watu waliokuwa wagonjwa, walikuwa na magonjwa ya kila aina. Na wale ambao walikuwa viwete, wengine walikuwa vilema. Na katikati yao kunaye mzee mmoja ambaye aliishi na ugonjwa kwa miaka 38. Na Yesu alipompata pale na akajua amekaa katika hali ile kwa muda mrefu, akamuliza swali, je, ungetaka kuwa mzima? Hallelujah. Badala ya kujibu ndio, yule mzee akamwambia Yesu, sina mtu wa kunisaidia. Maana kila wakati ambapo malaika anakuja kuchochea maji, kuna mtu ambaye anakuja na ananiluka, alafu anaingia mbele yangu, na badala ya mimi nipone, praise the name of the Lord, yeye anapona na anajipatia kijisababu. Hiyo ndio sababu nimekana ugonjwa wangu kwa muda wa miaka 38. Praise the name of the Lord. Na swali ni je, ndio aliponywa? Lakini kama akikuja wengine wanakuja wanampita, kwa nini asikuja akae kwa maji? Hallelujah. Ndio wakati malaika anapokuja ampate pale kwa maji, hakuwa na sababu ya kukosa kuponya. Kwa sababu gani? Miaka 38 alijua ya kwamba kuna msimu ambao malaika wa Mungu yuacha kufanya nini? Kuchoshea maji. Na wa kwanza, kama alijua ile siri, angefanya nini? Praise the name of the Lord. Angikaa kwa maji, kikao kwa maji, malaika mpate kwa maji. Praise the name of the Lord. Na angeripokea uponyaji wake. Lile neno ambalo tumelisoma, tumeona ile challenge ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa nayo. Ukweli ni kwamba kama walishindwa, praise the name of the Lord, wangeleta yule mgonjwa kwa Yesu, lakini walifisha. Walifisha udhaifu wao. Praise the name of the Lord. Paka yule baba
baba mtoto akaja kwa Yesu akamwambia tazama hawa wanafunzi wako niliwaletea huyu mtoto wangu lakini wakashidwa. Yesu akakasirika akawaambia enye kizazi kisichokuwa na imani kizazi kilishopotoka nitakana nyinyi kwa muda gani nimetembea na nyinyi mmeona miujiza niliyotenda mmeona mambo makubwa kwa nini amuamini ya kwamba mimi niko na suluhisho. Yesu akaponya yule. Lakini wakati ambapo walienda ragani mahali pasiri wakamuliza Yesu swali, na je kwa nini hatukuponya yule mgonjwa? Praise the name of the Lord. Yesu akawajibu akawaambia, kwa sababu ya kutoamini kwenu, kwa sababu imani yenu ni imani iliyopunguani. Na akawaambia, yeyote aliye na imani kiasi ya mbegu ya haradali atawaambia huu mlima ondoka na utaondoka. Praise the name of the Lord. Yeyote aliye na imani hata kama yaonekana ndogo kama mbegu ya haradali mustard seed atawaambia huu mlima ondoka na utaondoka. Na akawaambia kwamba hakuna jambo lolote ambalo yule aliye na imani litakuwa ngumu. Nothing will be impossible with you. Praise the name of the Lord. Na hapa ndipo tunapata jawabu ya maswali yote katika maisha. Tunapojiuliza kwa nini, jawabu ni kwamba kukosa imani. Praise the name of the Lord. Tunapokosa imani mambo yetu hayaendelei. Tunapokosa imani unakuta kwamba tunapambana na magumu katika maisha, ili hali Mungu ametupatia silaha ya kuweza kuishi maisha ya ushindi. Praise the name of the Lord. Because of faithlessness, kwa kuwa na imani punguani, kwa kuwa na upotovu, na kwa kuwa na imani ambayo haijakamilika, tunapata kwamba maswali tunapoyauliza yanakosa jibu ili hali tuko na jibu. Bwana asifiwe sana. Mathayo 21 mstari wa 20 mpaka 21. Wanafunzi wakiwa na Yesu pia. Yesu akawa na njaa asubuhi moja. Na alipopata njaa akaona mti kando ya barabara. Akaenda mahali pale akitarajia kwamba atapanda matunda. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alipokosa matunda akaulaani ule mti na ukakauka pale pale. Mstari wa 20 na Biblia inasema ya kwamba, and when the disciples saw it they marveled saying, how did the tree wither away so soon? So Jesus answered and said to them, assuredly I say to you, if you have faith and do not doubt, you will not only do what was done to the fig tree, but also if you say to this mountain, be removed and be cast into the sea, it will be done. And whatever things you ask in prayer believing, you will receive. Bwana asifiwe sana. Wakauliza swali tena. Kwa sababu gani? Waliona Yesu akitenda muujiza. Walipoona wakashangaa. Biblia inasema kwamba wakashangaa. Wakamuuliza, hao mti huu umekauka aje haraka hivyo? Na swali ni je, mpaka saa hii wanachangana miujiza, na ni miujiza mingi sana imetendeka. Badala imani yao inuke, wao wanagoja waone kile Yesu atakachofanya alafu washangae. Yesu akawaambia kwamba mukiwa na imani na msikose kuamini. Mukiwa na imani
Mutafanya kama vile nilivyofanya. Na sio vile tu. Lakini mutaweza kuambia mlima huondoka na uenende katika bahari na jambo lile litafanyika. Mlima ni nini? Mlima ni magumu tunayokubana nayo. Praise the name of the Lord. Ukiwa na imani ndani ya Mungu, utanenea mambo yale na yatakuondokea. Praise the name of the Lord. Yesu anasema ya kwamba sio miujiza, maana yeye aliulaani mti ukakauka mara moja. Huo ni muujiza. Praise the name of the Lord. Lakini sio kutenda miujiza tu, lakini mko na uweza wa kunenea mazito na makubwa ambao mnakubana nayo na iwaondokee. Haijalishi ni hali gani. Praise the name of the Lord. Yesu akasema kwenu nyinyi mtakapopata imani hakuna jambo litakalokuwa ngumu. Lakini shida ni moja ambayo Yesu ako nayo hapa. Ako na watu ambao wao wanataka tu kuona miujiza. Wanafurahia miujiza. Wakati ambapo hakuna miujiza hawana furaha. Naomba tuwe kama Musa. Musa alitembea na Mungu. Musa aliongea na Mungu uso kwa uso. Musa aliwezeshwa na Mungu kufanya miujiza mikubwa. Lakini mwisho akaambia Bwana, kama nimepata kibali mbele zako, naomba ukanionyeshe utukufu wako. Naomba nikazijue njia zako. Praise the name of the Lord. Alipoza Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba wana wa Israeli waliyajua matendo ya Mungu, waliyajua, waliijua miujiza. Lakini Musa alizijua njia za Mungu. Praise the name of the Lord. Walipaswa kufunguka macho. Waelewa ya kwamba Emanueli ako pamoja na wao. Ni Mungu. Waweke imani ndani yake na hakuna jambo ambalo lingewastua hata kama wangeona likitendeka. Praise the name of the Lord. Na hapa nawaambia ya kwamba chochote kile mtakapo itisha kwa maombi mkiamini mtakipokea. Anawaambia ya kwamba mnapoamini, mnapoweka imani kwake Mungu, kwa Mungu hakuna jambo lililo ngumu. Na kile mnahitaji ni kumwendea baba yenu. Na mnamwendea na njia gani? Mnamwendea katika kuomba na katika kufunga. Praise the name of the Lord. Mnapofanya hivyo, mnakuta kwamba utaongea na matendo makubwa yatatenda kazi. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu hivyo, kama tukiwa na imani, imani itaweza kuondoa milima. Inamaanisha imani hufanya kazi. Ambia mwenzako kile unahitaji ni imani. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa ni imani ya aina gani ambayo hutenda kazi. Maana tunajua kuna imani za aina nyingi. Lakini imani hii ambayo Yesu anaongea kuhusu ni imani gani? Praise God. Imani ambayo inafanya kazi, jambo la kwanza, lazima iwe ni imani ambayo ni halali ama ni halisi. It must be genuine faith. Tuende katika kitabu cha Petero wa kwanza. Petero wa kwanza, sura ya kwanza, mstari wa sita, Biblia inasema, in this you greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials, that the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ. Praise God.
ya kwamba kuna imani ambayo ni halisi. Na kama kuna imani ambayo ni halisi, inamaanisha kwamba kuna imani ambayo ni badia. Si tunaishi katika era ya fake things, ndio? Juzi tumesikia sakata ya fake gold. Ya, tumesikia kwamba kuna fake gold. Na wewe kama ujui hiyo gold, unaweza uziwa. Praise the name of the Lord. Tuko na mambo ya fake money. Si mnajua pesa badia? Tunazijua, si ndio? Unakuta kwamba wewe ambaye ni msaduka kwa duka unaletewa pesa alafu kuna noti badia imewekwa katikati. Na kwa sababu uko na haraka ya kuhesabu, sababu umeona pesa zimekuja, wewe uangalii vizuri. Alafu jioni ukifanya mahesabu yako unakukuta kwamba noti moja ni badia. Tuko pia na fake spare parts. Ukienda mahali spare parts zinauzwa, ukose kuwa mwangalifu, utakuta watu wanakuja, ukiingia kwa duka wanakuambia unatafuta spare gani? Kumbia, kuja ni kuonyesha, nitakuuzia na bei mzuri. Naenda unauziwa chuma ambayo imepakwa rangi. Wewe unaona kama ni mpya lakini ni badia. Tuko na fake drugs. Madawa badia zimejaa kwa chemist. Na usipoingia kwa chemist ambao una trust yule mwenye ni muuza dawa, utakuta kwamba unapewa dawa ambazo badala ya kusaidia zinakudhuru. Tuko na madaktari badia. Si tunawajua? Sitaki kuwataja majina lakini tunawajua. Na tunajua ile kazi wanafanyaga. Praise the name of the Lord. Na pia mwenzako, hata marafiki, kuna marafiki badia. Wanakupenda tu wakati ambapo uko na kakitu. Washa ile siku tasota. Ndio utajua hauna marafiki. Praise the name of the Lord. Ndio uweze kujua kitu ambayo ni genuine. Lazima kipitie katika hali ya kutestiwa. You cannot know anything whether it is genuine or not mpaka hicho kitu kijaribiwe. Kuna mtu mmoja alitaka kujua upendo. Upendo wa yule mpenzi wake. Na kuja akamwambia, mimi, huyu rafiki anamwambia nakupenda sana. Kawe, unajua nini? Mimi nilienda nikapimwa nikajipata niko na ugonjwa wa ukimwi. Yule mwenye alikuwa anamuibia upendo alisema wui, akatoroka mbio. Praise the name of the Lord. Na huyu mwingine hakuwa mgonjwa, lakini alipoangalia akaona lazima nijaribu upendo huyu mtu. Ndio nijue ya kwamba ananipenda tu hivi ama ni kitu ile ambacho niko nacho anafuatilia. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba katika mateso tunayoyapitia ni imani yetu inajaribiwa. Praise God. Na inapojaribiwa, Mungu anataka aone kama upendo wako kwake ni upendo ambao ni dhabiti. Imani yako kwake ni imani ambayo ni halisi. Praise the name of the Lord. And let me tell you this. Ya kwamba, it is only genuine faith. And it is the genuine faith that has been tested through fire. The Bible says that this faith is more precious than gold. Ni ya thamana kuliko dhahabu. Anasifiwe sana. Na tujua dhahabu, it is tested through fire. Wakati ambapo inapitishwa, ile udongo na zile shuma zingine tunaziita impurities zinaondoka. Pande ile unapata dhahabu ambayo ni safi. Nayo imani yako itajaribiwa. Na kama itasimama, na kuambia hiyo imani yako itafanya kazi katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Ayuba alijaribiwa imani yake. Akaondolewa shoshote kilichokuwa katika maisha yake, utajiri wake wote, watoto wake wote. Na Biblia inasema kwa sababu imani yake ndani ya Mungu ilikuwa genuine, alibaki amesimama, alianguka chini akamwabudu Bwana. Je, wewe
ukipatikana na maovu kama ya Ayubu, utaendelea kumwabudu Mungu? Praise the name of the Lord. Je, utaendelea? Utaendelea kuamini ya kwamba Mungu bado ni Mungu. Ni Mungu wa wakati mzuri na ni Mungu wa wakati mbaya. Bwana asifiwe sana. He's the God of the mountains. He's the God of the valleys. Praise the name of the Lord. He is the God of the good times. He is the God of the bad times. Praise the name of the Lord. Na ametuambia ya kwamba he loves us all the time. He will never leave us. Wakati ambapo unapitia magumu, labda wewe ni imani yako inajaribiwa, lakini sana sana tunaanguka kwa sababu hatuelewi. Imani itakayo kusimamisha ni imani ambayo ni genuine. Praise God. Akawa mtu ambaye imani yake imejaribiwa na imepatikana kuwa imani ambayo ni genuine na ni imani ambayo inaweza ikafanya kazi. Praise the name of the Lord. In your journey of faith, I want to tell you, my sister, that you shall be tested. Utakuwa na kujaribiwa. Na baada ya wewe kufaulu, Biblia inasema kwamba mwisho wa imani yako ni kuokolewa kwa nafsi yako. Praise the name of the Lord. The end of your faith is the salvation of your soul. Are you ready to go to the very end to see what God had in store for you? Praise the name of the Lord. Purpose in your heart. Amua ndani ya moyo wako ya kwamba ninaweka imani yangu kwa Mungu. Haijalishi maisha yangu iko namna gani. Haijalishi nilale cha ama nilale nikiwa nimeshiba. Haijalishi nivae vizuri ama niende ushi. Nitakaa kama Paulo. Paulo alisema, ni nani, ni nini kinachoweza kunitenganisha na upendo wake Mungu? Praise the name of the Lord. Akaamua ya kwamba sio mazuri na sio mabaya, sio ugonjwa na sio afya, sio dhiki na sio furaha, sio kifo. Hallelujah. Nothing will separate me from the love of God. Hallelujah. That's what genuine faith does. It gives you the confidence ya kwamba you do not walk by sight. Hautembei na kile unashona. Unatembea na imani. Imani iliyo halisi ya kwamba Mungu ananipenda. Ya kwamba mambo yote yanatendeka kwa wema kwangu. Hata kama ni machungu, najua ya kwamba mwisho ni wema. Praise the name of the Lord. Hii ndiyo imani inayofanya kazi. Praise the Lord. I believe you have been blessed by today's message about faith that works. In case you're there, you'd want to give your life to Jesus, I want to give you this opportunity so that you can be a child of God. You can say this prayer after me. Say, Lord Jesus, I come to you. I am a sinner. I need your forgiveness. I surrender to you all my sins. And from this day on, I am saved. Thank you, Jesus, for coming inside of my life. From today, I am changed. In Jesus' name, amen. Thank you for making that prayer. Now you are a son or a daughter of God. If you've made this prayer and you've purposed in your life to give your life to Jesus, I would want to encourage you to join a Bible-believing church where your faith will grow. And in any case you're there, you'd want to communicate with us, feel free. You have our lines on your screen. Contact us and it will be a great joy to hear from you. Thank you so much. And stay tuned until next week. God bless you. Amen. Thank you for watching this program. Christ Fellowship Ministries is located in Kiserian, Kajiado County, 3 kilometers from Kiserian Town along Pipeline Road. For prayers, call 0743-922675 or 0762-428921. God bless you.